Ni, juu watu mimi nitakupata hapa mlangoni. Na ndo nikasubiri hapa muda mrefu kwa sababu najua hiyo ndo mida yako. Hiyo mke wangu kuna kitu fulani uelewe. Mimi nishakwambia mwenzako na kesha nafanya night shift and morning pale airport. Ndege haiwezi kushuka ama kupanda bila mimi kuweko pale. Pale chini mpaka tufanye hivi. Na tuko kwa nne peke yake pale kazini. Mmoja akafanya majipomo kwa pale kufanya hivi akawa deleted. Sasa tumbaki watatu. Sasa wa watatu, amda mda kupishana nyinyi watatu wao ndo kila siku mapangooka kesho huko huko, si ndio? Usijali, utafurahi, nitakupeleka road trip wewe. Mwanzo kwa utakana mfanyikazi wa kawa shia ndege, unaweza kupeleka wewe. Tumefahamu, acha mimi niende, alafu baadaye haya mambo tutakuta nice. Ah, vipi? Vipi? Safi. Niambie sister. Poa bwana chombo, niambie. Alafu wewe fanyaje huko sasa hivi? Kwani nafahamiana? Huyu rafiki yangu sana, huyu. Huyu rafiki yangu sana. Wanampelekea maji huku kwake huku. Kwake? Lakini sasa nashangaa kama siku tatu hivi kila nikifika kuna kufuli. Unaleta maji sio? Naleta maji hapa. Unaleta maji hapa? Wewe unampelekea sister maji. Basi unaleta maji jaribu sana nonio daregeu. Nakuuliza, vipi kule mbona kila nikileta maji kule naona nyumba imetua kufuli? Kule kwa dobi? Kule kwako. Kwake? Kwangu mimi tanisha kwake kwake eh nyumba bana kama maisha yamekushinda utakana uende kwa wale watu amao kawaambie jamani maisha amenishinda kuliko kuacha vile umetisenye imekuwa kufuli mbili kuliko naone mtu wa kike alikuwa mjamzito hata sijui maskini sasa yuko wapi mjamzito mjamzito hivi karibuni ataitwa baba huyo sasa kama maisha yamekushinda watu amao hawana shida nenda kwa amao waambie jamani maisha amenishinda sasa ukiwaambia hivyo utaandikiwa ile vacation notice alafu mwenyewe ndo utajiandikia ile commitment sawa yani unaacha kitu chochote chenye thamani pale kama ile fridge maki ndio unaleje bonge la fridge pale ile freezer sasa kama ile unaipeleka pale ukipeleka pale sasa ile kuji commitment pale mwenyewe ndo utasema utalipa kwa muda gani lakini ukiacha vyombo vikifungiwa vile kila mwezi rent iongezeka kila mwezi iongezeka kila mwezi iongezeka shukrani wewe umekuja na ujumbe mzuri lakini wewe ujumbe haunihusu sasa kwani mimi sikujui wewe unikanuni sikiza unajua hapo kwenye hizo habari zote ndio nazo taratibu kila mtu azielewe sawa eh ya kuhusu nini mpaka uelewe mimi naongea na huyu hata mimi naongea na wewe yani usi asinihusu unajua mimi nani yake eh wewe nani yake kwani mimi ni mkewe na ama ndio ulikuja nako mimi ananihusu mke wangu huyo Mchokozi, iko hivyo kweli? Mimi ni mke wake, nakushangaa kuna babali za wanawake wengine sio wajawazito. Sasa mimi sikujua. Ungenieleza fresh, akia mpole Mchokozi, wewe ni mtu wangu pole sana, akia mungu tutafanyaje? Wacha niwaache tu mimi. Waenda, waenda, usienda. Mazingira umeharibu, tengeneza mazingira ndio uondoke. Watu wachaje hivi sasa? Kwa hiyo ni mke wangu, shemeji yangu, shemeji, nakujua nilikuwa ninakusahau. Mimi nakujua vizuri sana, nishakuona wewe. Tushaonana sana. Tengeneza mazingira, sikiza. Kumbe wakujua. Huyu si ndio yule? Ulikuwa naye juzi kule zile nyumba za Vescon zile za Amori za Vescon kule. Yule kwa mva ninja. Babu umeharibu tena. Huyu atakumuoa saizi huyu. Ushamjua? Ushamjua sasa. Atengeza kutengeza mambo, tengeza mambo. Si ndio yule ukaniambia? Ukaniambia yule ex wako anataka kumregelea. Ex? Usharibu tena. Kanaambia mamake sijui ana mdomo. Ndio. Yupo wapi hujui tena? Basi jamjua. Staki hujui. Nenda hujui. Jamjua. Babu utazidi kuharibu na tutaribiana. Ndio namjua. Tengeza mwenyewe huna ujua. Okay wewe tengeza. Sawa, mimi naenda. Bili niwaache kwa amani. Sawa. Kuna amani hapa sasa? Ni ndio amani. Haya mimi naenda kwa Irene. Nenda huko, nenda uzao. Haya mimi naenda. Kwa hiyo mume wangu hizo siku zote hizo mbazo nadanganya wao sijui kukesha sijui kazini sijui nini. Kumbe kuna wake watatu kwa wengine manikabu sijui wapi watu wanaishi kwenye nyumba za kifahari kuna maisha mazuri si ndio? Kesha kesa ndio kazi. Mimi mambo mengine kama haya tutazungumza nikirudi sawa? Haya ndio tuongee sasa hizi kuna chakula tukitaongea baadaye. Sasa hizi tu yasawazishe sasa hivi. Fanya hivi huyo ex sirudi. Huyo ex anasema sijui ex wako mimi sirudi matapishi. Na huyo wa pili? Yupi? Wapili yupi? Mimi sinasikia kuna wapili sijua ninja huko sijua wapi. Wake zangu mimi ni wewe na we hao. Sawa, mbona wewe ndio? Sawa. Ndio sikie sasa. Ndio. Hao wenzangu nasikia waishi wapi? Kwa nyumba za Amor Homes. Sana mimi natoka nitoe hapo nipeleke huko.
mke wangu nitakupeleka mwenyewe Amo Homes uende ukataue nyumba unayotaka. Sasa hayo ndo maneno. Kuna uchaguo mwenyewe, unataka za magongo, za mikindani, za likoni mpaka watamu wana nyumba wale. Nataka kwa watamu. Sasa magongo sinasikia kuna mjamzito. Nyamani. Eh. Unanijulia mke wangu.